huyo anaitwa Daudi. Hata tuangalie maisha ya Daudi. Aliitwa akiwa kijana. Wasomi wamesoma. Theologians wamestudy. Wanasema kwamba Daudi wakati ambapo Mungu alipomtuma Samueli kwao nyumbani katika nyumba ya Jesse kule Rama. Biblia inasema, wasomi wanasema kwamba Daudi alichaguliwa na Bwana akiwa between miaka 15 kwa miaka 22. Bwana sasa. Bwana Yesu asifiwe. Na Daudi, Biblia inasema kwamba yeye alikuwa mchunga kondoo na mbuzi katika msitu. Wale ambao wamewahi kuchunga kondoo na mbuzi, sijui ni wangapi hapa. Mimi nimechunga sana kule kwetu. Amen. Tumechunga sana. Unapochunga una protect wale wanyama. Yes. Kutokana na hatari ya mwovu ibilisi. Amen. Biblia inasema kwamba Samueli alipoitwa na Mungu, akaitwa na Mungu akatumwa katika nyumba ya Jesse. Akamwambia kwamba nimekataa Sauli. Leo katika jina la Yesu tunakataa kila aina ya mapepo katika jina la Yesu. Ambayo inafunga vijana wetu hapa. Ambayo inafunga vijana wetu. Wakosa kumtumikia Mungu. Tunakataa hiyo miroho katika jina. Mungu anasema nimekataa mambo ya Sauli. Kwa sababu hakuenda mbele zangu kwa kicho na kwa moyo. Lakini ndani ya Jesse nyumba yake nilichagulia kijana. Samueli akaondoka na mafuta yake ya pembe ya kutawaza. Alipofika katika nyumba ya Jesse, vijana wote saba wakapita mbele zake. Anajaribu kumimina yale mafuta, yanakataa. Yalikataa. Kwa sababu Mungu hakutaka hao. Kuna vijana ambao Mungu alitaka wako hapa. Wale wengine Mungu hakutaka wako hapa. Lakini wale ambao Mungu alitaka wako hapa. Bwana asifiwe sana. Watu wakapita mbele yake, wakapita mbele yake, wakapita mbele zake. Lakini Sauli akamsamehe akasema kwamba kungali na mwingine kijana. Baba akasema kuna mmoja kazi yake ni kuchunga mbuzi, ngamia zetu na kondoo. Kazi yake ni kuishi tu kule msitu. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Samueli akasema mlete. Oh, haleluya. Mlete. Walipomuita Daudi, yeye ajui nini inafanyika. Wakati ambapo alikuja akasimama mbele ya kuhani. Mnaye kuhani hapa? Mnaye kuhani hapa ambaye Mungu amewapa? Anaposema vijana inuliwa, wanainuliwa. Anaposema mama inuliwa, wanainuliwa. Anaposema wazee inuliwa, wanainuliwa. Hakuna la kupinga. Akaja Daudi akamiminiwa kipembe. Alipomimina hivi mafuta upako. Yes. Upako jameni. Yes. Upako. Upako. Mna mtu wa Mungu hapa. Haleluya. Yeye si mtoto. Ni baba. Yes. Amejaa mafuta. Yes. Amejaa mafuta. Yes. Anaposema inafanyika. Yes. Anaponena inafanyika. Yesu anaenda kushuka hapa. Anataka guza kijana hapa. Anataka iwe kijana hapa. Kijana anaenda kuinuliwa leo. Anaenda kuinuliwa leo. Anaenda kuinuliwa leo. Katika jina. Katika jina la Yesu. Daudi alitawaza mara tatu. Alitawaza kwanza na Samueli mtumishi wa Mungu, kuhani mkuu ambaye alikuwa nabii katika Israeli. Hiyo ni kumaanisha kwamba Mungu ameshamchagua. Baadaye akachaguliwa na wazee
wa Yuda. Tumaanisha ya kwamba yeye anayekuongoza na ametosha. Ya kwamba katika nyumba ya Yuda kuna simba wa Yuda ambaye atatokea katika ile nyumba na ile kuzaliwa kwa Yuda. Mara ya tatu wazee wa Israeli wakasema, tunamtawaza Daudi tena, angali kichanga, lakini wanasema tena tunamtawaza ili ya kwamba apate kukubalika na Israeli yote. Nyinyi ni vijana ambao Mungu amewatambua, mnakubalika. Mnapokuwa chini ya Kristo, ametenga askofu kwa hapa, mama askofu kwa hapa, nyinyi mmekubalika. Vijana mseme amen. Hamtaki kukubalika? Vijana mmekubalika. Kanisa lote mmekubalika. Wamama mmekubalika. Wacha wasiwasi, mmekubalika. Bwana sasa. Amen. Praise God. Amen. Taka tuangalie maisha ya Daudi. Number one, Daudi alikubalika kwa sababu alikuwa mnyenyekevu. Right. Alinyenyekea. Vijana, tunataka twende mbele, ni lazima tunyenyekee. Tuna baba wa kiroho, kuna viongozi hapa. Tunaposhikana, tunaponyenyekea, Mungu anainua watu wake. Kristo aliinua Daudi kwa sababu Daudi alikuwa mnyenyekevu. Alinyenyekea siku zote za maisha yake. Bwana asifiwe sana. Vijana wako hapa wamesimama kusoma kwa university. I'm so glad. Watoto wetu wanaposoma, we are so happy. We are so happy. Na hapo tunasimama sante askofu. Maana uliposema wachawi washindwe, walishindwa hakika university ikakubali vijana wetu. Bali kwa sababu mchungaji aliposema wachawi washindwe, wachawi wengine sio walishindwa. Amen. Amen. Daudi alikubalika kwa sababu gani? Alikuwa mnyenyekevu. Tunapokuwa wanyenyekevu, Mungu anakusudi na maisha yetu. Bwana asifiwe sana. Vijana wanaonyenyekea, wanaponyenyekea mbele za Mungu, wanaponyenyekea katika hali na mali, Bwana anaenda kuwainua. Mungu anainua walionyenyekea. Vijana wetu, Yesu awainue. Kanisa hili la Mungu, Bwana aliinue. Viongozi, Mungu awainue. Mama, Mungu awainue. Mungu awainue katika jina Yesu. Bwana sasa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jambo lingine ni kwamba Daudi had a special call. He had a special call. God called David in a special way. Yes. Amen. Amen. Nataka nisomee Zaburi 27 mstari wa 10. Zaburi 27 mstari wa 10. Soma kwa uwezo wa Bwana. Amen. Zaburi 27 mstari wa 10. Good. Baba yangu na mama yangu wameniacha. Wameniacha. Yes. Bali Bwana atanikaribisha kwake. Atanikaribisha kwake. Bwana sasa. Amen. Mungu anapokuita. Yes. Bwana anapokuita. Yes. Anakutambua. Na wewe umeitwa kwa maana Bwana ametaka kukuita kama kijana. Amen. Amen. Kwa hiyo tunapoomba kama vijana, tunapotafuta Mungu katika maisha, yes, lazima Bwana aonekane. Watu waweze kukataki